Bwana Yesu asifiwe. Natamani niongee kuhusu jambo fulani na nifundishe kuhusu jambo fulani ambayo inahusika na family deliverance. Jana nilifundisha na leo nitafundisha tena. Naomba upate kitu kimoja tu ambacho kitakusaidia. Mara mingi wanasema watu watakuita ile jina iko ndani yako, because katika jina lako ama ndani ya jina ama roho inayokaa ndani yako itazaa jina kwako. Watu watakuita kile ambacho kinakaa ndani yako. They won't call you what is not inside you. Watakuita kile ambacho kinakaa ndani yako. So roho ambayo inakaa ndani ya mtu inazaa jina kwa watu. Hata usipowaambia naomba muniite mtu fulani, watakuita automatically, na kuna majina watakubandikia automatically because hiyo roho iko ndani yako. Amen. Sasa angalia jina sana, na angalia roho sana. Hakuna haja unaite bishop, reverend na sina kanisa. Hilo jina linasimamia mtumishi wa Mungu ambaye amefika kiwango fulani. Ukiitwa pastor, ukiitwa reverend, ukiitwa apostle, apostle inamaanisha kitu fulani. Teacher inamaanisha kitu fulani. Amen. Hayo majina yote, kila mmoja amepewa kipawa chake. Kuna watu wanatabiri, kuna watu wanaona ya kesho, kuna watu wanafundisha, na kuna watu wengine wana deal na deliverance, na kuna watu wengine ni waimbaji. Sema amen. Ukiitwa muimbaji, people would like to see you worshiping the Lord through songs. Hilo jina litaonyesha watu kinachokaa ndani yako. Na usipokuwa na hicho kitu ambacho wanakuita, itakuwa ni aibu. Manake wanakuita professor, na professor anakunywa, anavuta bangi. Professor anakunywa pombe. Professor hana hata jikoni nyumbani. Sasa hilo jina lijakusaidia. Mara mingi wanasema heri ukae kule nyuma, utolewe nyuma, uletwe mbele, kuliko kukaa mbele na una hata sumuni. Sumuni ni nini? Na umeenda kwa matanga, umeenda kwa sherehe, watu wamekuona umeingia, umeingia na kaa haya na umeipark. Wakati wa matanga wanakwambia sasa mister, hata mister wanakwambia, wanakuita tu because uliingia na kaa gari Land Cruiser ya haya. Sema amen. Wanakuita mister, please can you lead us kwa mchango, come and you be our MC. Na una hata sumuni. Sumuni ni nini? Simon. What is it? 50 cents. Amen. Inakuwa aibu. Wakigundua una chochote watakuregesha nyuma. Wakati unatolewa mbele, unaregeshwa nyuma, utakasirika. Lakini wanaweka, wanafanya kitendo ambacho ni sawa na kile ambacho kinakaa ndani yako. Hauna, na kama una, na sherehe inataka wale ambao wako nayo wakae mbele, watakuregesha nyuma. Amen. God will not complete his mission in you until he changes your life. Mungu hawezi akamaliza mipangilio yake na wewe kabla hajabadilisha jina lako. Waliokoka kama Pastor Gila, tuliitwa Gila kule nyumbani, tuliiba nyavu baharini, tulifanya usherati. Nilipopata Yesu Kristo, ninaitwa Pastor Gila. My name is changing because tabia zangu zinabadilika. Sasa jina langu pia linabadilika. Amen. So Mungu hawezi akamaliza kazi yake ndani yako na ile tabia na ile jina bado uko nayo. Hatabadilisha hiyo jina, halafu tabia zako zinabadilika. Na leo hii hata
hata kama unaitwa maskini, Mungu abadilishe tabia zako, kimapato akubadilishe, kiafya akubadilishe, kwa neema kupe neema, jina libadilishwe na tabia na pesa pia. Amen. Naomba ukimaliza ibada jina lako libadilishwe. Yale waliokusema, waliokuita ni kwa sababu Yesu hajaingia ndani. Wakina Peter wakaitwa na walimu wa sheria, wakawauliza, kwa jina la nani mnafanya haya mambo? Kwa jina la nani mnafanya haya tunayowaona? In whose name and in whose power? So wanachanganya jina na power. Ni jina la nani? Wale wanatoa pepo wanasema in the name of Jesus of Nazareth. Na wakupenda hilo jina. That name had power. Popote wanapoenda wanasema in the name of Jesus. Kila pepo lipigwe. Amen. Alafu akauliza, huyo mtu unayotaja jina lake ni nani? Hawakujua Yesu ameshinda mauti. Yesu alishinda kifo. Yesu alishinda matanga. Yesu ako na afya. Anaitwa Jesus the Morning Star. Anasema anayetumia mwili wangu na damu yangu ako na uhai milele. Hilo jina likitajwa mahali kuna wachawi, wachawi lazima watashtuka. Ikitajwa mahali kuna waganga, waganga watashtuka. Ikitajwa mahali kuna pepo, pepo litashtuka. Ikitajwa popote iko na power, lazima washtuke. Furahia ukiitwa jina ambalo liko na power kuliko kuitwa tu. Amen. Sikia, Yesu, Mungu hawezi akamaliza program aliyopanga na wewe. Akitamani kukutoa hapa akupeleke pale, atabadilisha jina lako kwanza, ili waliokuona ukiteseka waone wewe ni mbarikiwa. Halafu wakati unabarikiwa, kuna jina watu watakuita nayo. Naona wengine mnaita Sonko, Sonko, Sonko. Wakati huo nilijua Sonko has got a lot of money. True. Nilipojua mtu anaitwa Sonko, nilikuwa namuona mpaka kiti chake dhahabu, necklace dhahabu, kila kitu dhahabu. Amen. Tangu mtowe governor sisikii hata haya majina sahi. Hata ukiitwa Sonko unakasirika. Because hilo jina kuna siku ilipelekwa kotini na ikatolewa kwa governor. No one loves the name. Sinikweli? Wakati ule anafanya hii, anafanya hii, amesaidia mama kule, everyone called himself Sonko, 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 Sonko. Vijana wa mtaa walio na pesa kidogo, Sonko, Sonko, they were looking for the name because that man had money. Lakini mlipompeleka kotini mkamtoa kwa governor Nairobi, that name is now powerless. Amen. Wengi wakizaa wanaita Pastor Ezekiel, Pastor Gila, Pastor Ezekiel, Pastor Gila, because that name has the star. Ninatunza, ninaitunza. Amen. Mnaponiona nilikuja hapa bila chochote, lakini leo inaitwa Pastor Gila, kila mmoja ananiheshimu. Naona masoja wengine kwa gate hapa, mimi wanasipanga ni challenge, wananichanganya because nikifika karibu na wao, sasa mimi napiga saluti ya nini mimi? Nikiwa kwa geti yangu hapa, saluti. Nikienda kule kwa barabara, asalu. Saa. Sitaki hizo mimi. Wanisifu, wanisalimia tu kwisha. Saluti ya nini? Saluti, saluti kwa Bwana Yesu. Huyo huko, saluti naenda kwa Yesu. Amen. Nilisema ya kwamba wakati Abraham akona utasa, aliitwa Abraham. Lakini Mungu alipanga kufanya kitu ndani yake, akasema sasa sitaifanya until uitwe Abraham.
nikikupa Isaka hautazaa mtoto mpaka jina lako litoke kwa Abraham, iletwe kwa Abraham. Tell Sarah, your wife, ataitwa Sarai, ataitwa Sara, because naona tumbo lako lishabarikiwa. Na leo hii hiyo jina lako libadilishwe kwa ibada hii. Kuna majina yanakuja kesho, utaitwa mbarikiwa kesho, uitwe engineer kesho, uitwe apostle kesho, jina libadilishwe. Na wanasema wala ambao Mungu ako nao na mpangilio na haja fulani, ama wametengwa kwa ajili ya kazi fulani, wanapewa jina kwa ajili ya hiyo kazi. Nisikilize. Wala ambao Mungu ako na mpangilio na wao, anawapa jina kwa ajili ya hiyo kazi. Hawapi tu, anaambia Mary, oh, you will give birth to a child and the name of the child is Jesus. Jesus has a mission to do. Anapozaliwa, anazaliwa na kazi fulani, a special duty. Anakuja kwa ulimwengu, anatoka ndani ya tumbo la mamake kwa sababu ako na special duty. Anapozaliwa, jina lake linamsubiri. Mama akimzaa, jina la kijiji haliendi na kazi ambayo Yesu amebeba. Anapewa jina la mbingu. Amen. Na anatajua jina Yesu kwa sababu Jesus ni jina kuu, iko na power. Kuna watu watatoa pepo kwa hilo jina. Sio jina la nyumbani, sio jina la anko, sio jina la babu, ni jina kutoka mbinguni. It has got power and authority. So nikiwa hapa nitataja hilo jina na kila mifungo, kila vifungo vyote zitakatika tu. Nikiwa hapa magonjwa yataama nikitaja hilo jina. Amen. Mwanangu, hata saa hii utabarikiwa mpaka jina lako litabadilishwa. Anybody ambayo Yesu amemkumbatia, jina wanabadilika. Pastor, how? Kuna watu nakuita dozi. Mheshimiwa, dozi, because wanaona maisha yako sio kawaida. Wewe ni mtu wa kuheshimiwa. Wewe ni mtu kuheshimika. Wewe si mtu wa kawaida. Watakulazimisha na hilo jina. Sasa angalia unaitwa nani, na hilo jina uliotajiwa inazaa nini kwako. Wengine wako na magonjwa because ile jina liopewa ni jina la mtu, na huyo mtu ako na roho iliyozaa hiyo jina. Unapotajwa hiyo jina, ile roho iliyopiga yule mtu mwenye jina inakuja kwako ta na inakupiga. Believe me or not. Kuna watu walikuwa na majina mbaya, lakini wakaitwa hayo majina. Manake roho ilikuwa ndani yao na ikazaa jina. Mchawi anaitwa mchawi kwa sababu hiyo roho ya uchawi iko ndani. Amen. Hiyo roho ikitolewa, zile tabia za kukimbia na kugonga mlango za watu hazitakuweko. Hautagonga mlango ya mtu, na utamwambia mtu nitakuua, because ile roho ya kuua ya uchawi imeisha. Sasa unaitwa Mkristo, pastor, mwimbaji, mheshimiwa. Nasaidia mtu. Wakati roho ya utasa inatoka kwa Sara, anaitwa Sara, sio Sarai. Lakini Sarai ni jina ambalo limebeba utasa. Hawezi akamuona Mungu na hilo jina. Hawezi akabarikiwa na hilo jina la Sarai. Hawezi akazaa Isaka na jina la Sarai. Jina inabadilishwa na Isaka.